hujui kama ni school fees utaanza kulipa, hujui kama ni vitabu utanunua, hujui kama ni kale kadeni ulikopa unataka kulipa. Hey, kazidi yangu jana amenichekesha sana. Akasema nyinyi watu wa Nairobi wacheni kututisha bana. Kumbe magari mnayokuja nayo huko mashambani huwa ni ya kukodisha. Ati kisa fulani kimetokezea pale vile. Ndio. Jamaa amekuja na gari pale, amechukua bonge moja la gari. Ndio. Sasa ana insist lazima niregee Sunday. Ndio. Katika ile hali ya kutoka mtaani pale vile, ndio, kuingia pale ka shopping center, akakutana na beste. Ndio. Akamwonyesha, ah, sikisa bro, unajua ukikujaga unatutesa. Ndio. Ukikujaga wewe unatuharibu. Ndio. So kwa sababu wewe unatuharibu, yes, leo kabla uende, leo si ni Sunday, si bado tarehe moja haijafika. Yes. Wacha nikuchukulie mbili tatu hapa hivi, mm, alafu ndo ushuke pole pole. Jamaa akaingia boxi. Mm. Akapigwa kinywaji mm, mpaka akablack. Okay. Sasa ikabidi sasa haezi kutravel tena. Yes. Ikabidi sasa wacha nilale. Yes. Nijaroongea kesho asubuhi. Niraukie. Kumbe hiyo gari ilikuwa ifai rege hiyo siku. Yes. Baisa 12 ilikuwa imereport Nairobi kwa mwenye gari. Yes. Sasa ule jamaa kile kitu huko akapanic, ajui gari lake liko upande gani. Yes. So unajua vile inakuwaga kartak. Yes. Akazima abada gari. Yes. Na lizimia mahali lilipo. Pale lipo. Eh. Na liko nje ya bar. Unawasha hali waki. Liko nje ya bar. Yes. Alipotoka pale vile ni chii. Hivo tu. Nothing. Zero. Nothing. Zero. Sasa ikabidi vile vile amebeba watu kwa gari. Unajua tena ukiwa wacha gari lako, lazima uko na washikaji pale vile. Of course. Simu nayo pia iko na matatizo. So ukitaka kupiga simu lazima uweke nini kwa speaker. Unaelewa? Ikabidi ampigie mwenyewe. Ni vipi mwenyewe akamgombeza sana. Hiyo gari yangu ulikuwa ufa uregeshe. Ile pesa ulilipa ilikuwa ni paka Sunday. Gari yangu haijafika. Ukitaka niifungue ni lazima ulipe tena, ulipie Monday. Na Monday nataka gari yangu ikuwe imefika. Ikabidi sasa maibu yake pale vile, hana kitu. Atafuta ya kulipa extra day. Ushora, manake alikuwa amejipanga yuko na mafuta, najua nafika Nairobi. Yes. Ikabidi wewe nitumieni theo mbili, nitumieni na kadhalika alipe. Sasa ushona ilikuwa ni siri yake. Yes. Ilikuwa ni siri yake kuwa wacha na gari la kukodisha kama lake. Yes. Unajua? Yes. Lakini ikajulikana kwamba si lake, ni la kurentisha. Yes. Sasa imekuwa jana tukifika bana upande wa mashambani pale tunachekwa sasa hivi bwana. Msituletee na magari yenu kukodisha hapa nawe. Ufanya haraka ulirejee. Waulizwa lako waregesha nini lako? Wewe lako waregesha nini? Wacheni kutupigia kelele. So uwe kama uko na gari la watu na la kuninio la kukodisha. Yes. Liregesha rakaraka lisikuibishe. Liregesha lisikuibishe. Ama ongea na mwenye gari na mapema. Asikuzimie gari. Ongea na mapema, mlipe na mapema, asikuzimie gari. Wewe imagine amekuzimia gari.